kuitendea ile iliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimefuru dhambi zangu zote, ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho kwa waumini marehemu waliomo faharani kwa rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa ajili ya msalaba. Ave Maria, bikira mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipebe dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata. Yeah.
alla ricca delle mie anima, amore. Tutto bene, pace e vecchio anche da sé. Tutto sa me, ma cosa è tu? Amma tu non hai la sa me, la si sua e tu cos'è? O se tu ti è patica di sciolisci, la che mi tocco è la unica. San Maria Mediana Ema, quale è nave? Me pare tu a cui qua davanti oltre da Iesu, dava tu orapa, me pare tu a cui. Sasa na saa kufa kwetu amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina. Ee Bwana utuhurumie. Mebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako.